Kalusha akaniambia chukua hiyo 1 bob kale na watoto. Hao ni watoto wa kijana yake. Sasa nikashindwa hadi akamzika kwa nyumba. Wakafungua mlango na wakachimba shimo akamzika huko. Chukua simu upigie huyo bwanako akiwa kwa shimo umwambie. Ni mamake anakuambia hivyo? Nimejaribu mara 2 kupea watoto wangu dawa. Lakini vile naenda kuwapea mtoto wangu first born anashinda kuniambia mama barikiwa. Kwa majina yangu naitwa Diana Njeri kutoka Kinago. Huko ndo ulizaliwa ukalelewa? Na ukasoma mpaka wapi? Form 4. After kumaliza shule nikakuja Nairobi kutafuta kazi. Nikakaa na sistangu, si kutafuta kazi ya nyumba, nilikaa na sistangu. Vile nilikaa na sistangu nikaona nateseka. Nikapatana na mtu na tukaoana. Huyo mtu ulipatana naye wapi? Huko tu Nairobi, Mlango. Alikuwa mtu aina gani wakati ulipatana naye? Alikuwa mtu he was kind to you, alikuwa anakutritaje ndio ukakubali kuolewa naye? Alikuwa mtu caring. Alikuwa mtu caring. Sasa ndo tukakaa na yeye miezi 3 tukaenda kwao. After kwenda kwao wazazi wake walinitreat poa, walinikubali. So mkaishi naye miaka ngapi? Tulikaa naye 2018 up to 2021. After kupata watoto nikabarikiwa na mtoto wangu first born. That was 2018 mwezi wa 3. After kukaa nikapata mimba ingine ya second born. Akaniachia mtoto akiwa 9 months. Nini ilifanyika? Aliaga. Alikuwa anafanya kazi gani? Alikuwa anabeba na motorbike Githurai 45. Hapo roundabout ya 44. After that akabeba customer kitu saa 1. Akamwambia, lakini motorbike ilikuwa ya loan. Bila alibeba customer akamwambia nipeleke Kahawa West. Wakaenda Kahawa West. Hakurudi kwa nyumba. Saa 6 ikafika nikapigia wazazi wake simu. Nikapigia marafiki wake nikawauliza kama wamemuona. Wakaniambia hatujamuona. Asubuhi nikalaukia nikapata brother yake nikamwambia Gidi hajakuja. Hajazoea kulala nje. Sasa vile tu. Sasa ndo wakaniambia alikuwa amebeba customer kupeleka Kahawa West. Nikamwambia ni sawa basi. Mimi nikachukua motorbike, alikataa kunibeba. Nikamwambia unaweza nibeba at least niende nikisunguka nikimtafuta. Hakunibeba. Akaniambia kama mlikosana kwa nyumba, hiyo ni kazi yenu huko. So mimi ilibidi tu nirudi tena kwa nyumba. Nikachukua rafiki yangu anaitwa Meli. Kama vile nilimuelezea akaniambia aje, kama hiyo duthi ilikuwa mpya na ni alone, bwanako hayuko. Sasa mimi nikamwambia please unaweza tu nipeleka kwa police station zote huku Githu nikimtafuta kama ameshikwa. Nikaenda police station zote sikumpata. Nikaenda Kasarani nikawaelezea. Wakaniambia kama hiyo duthi ilikuwa boxer, saa yuko jua tu amekufa. Vile tu nimekaa hapo police station, nikatoka hapo nje. Nikakaa tu na watoto wangu 2 juu nilikuwa nimebeba mmoja mwingine nimeshika hivi na mkono. Sasa vile watoto wangu walianza kulia, sasa hiyo best yangu akaniambia aje, vile hao watoto wako analia jua bwanako hayuko. Mbona walikuwa wanashinda wakikwambia hivyo? Sasa nikarudi nikaenda hapo sasa kwa brother yake nikamwambia unaweza nisaidia tu unibebe na motorbike twende hiyo side ya Kahawa West. Brother yake akaniambia siwezi kubeba. Wewe jua pale utatutolea brother yangu. Jua ndio ulikuwa naishi na yeye. Nikamwambia ni sawa. Nikaenda hiyo side ya Kahawa West. Vile nilienda nikaonyeshwa picha yake. Nikaambiwa aliuawa hapo jana usiku. Nikashinda nitafanya aje, nirudi tu kwa nyumba.
I'm so sorry. Kwa hivyo alipatikana hapo that night. Akapelekwa wapi? Ukaambiwa nini ilifanyika? Niliambiwa ako City Mortuary, but hiyo time mimi singejua City Mortuary ni wapi. Na sikuwa na mtu wa kuuliza. Sasa nilirudi kwa nyumba, nikapigia madhe. Nikamwambia hakuna reaction yoyote walichukua. Nikarudi nikajifungia na watoto, hatuna hata food. Na hiyo siku nyumba ilikuwa inafaa kulipwa. Okay. Sasa nikaenda nikalala, si ndo sasa majioni kabisa brother zake wakakuja na watu wa motorbike. Sasa vile walikuja juu nilikuwa nimefunga, nilikuwa sasa hapo nje kwa ploti. Nikafunga nyumba na nikatoka nje na watoto. So ikabidi tu niwadanganye fungo yangu vile nimesikia hivyo, sijui imepotelea wapi, sikufungua nyumba kwanza. Wakakaa nje. Nikapigia sistangu nikamwambia vile imehappen. Nikamuuliza unaweza kuja tu please, nilikuwa na mtu wa kusimama na mimi tu nikifungua nyumba. Pole Diana. Kila kitu kitakuwa sawa. Pole. Wakafika sana, nikadanganya watu warudi, nikawaambia sistangu ndo alikuwa fungo, zingine zilikuwa kwa sistangu. So nikafungua sasa nyumba, wakaingia. Wakaniambia sasa umesikia vile imeenda. Hiyo time hawakuluka. But all that time sikuwa na food. Na kuna watoto saizi wawili. Hakuna mwenye ananipea hadi food, hakuna nini. Tukienda hadi mkutano nini brother yake watu wa ndugu wanachanga anipe pesa ya food, hizi nipea. Na that time last born wangu pia ni mgonjwa. Pole. Sasa ndivyo nini wakapanga mazishi na tukaenda poa. After mazishi mamake alinifanyia madhara yenye hadi sikuwa nategemea naweza nifanyia. Litoa 1 bob, kaniambia shika hiyo 1 bob, akarusha akaniambia chukua hiyo 1 bob kale na watoto. Hao ni watoto wa kijana yake. 1 bob. Sasa nikashindwa hadi akamzika kwa nyumba. I don't know kama nisiende kuishi ama nini. Nyumba yenye ilikuwa nyumba ya kijana ya sasa husband wako. Like walifungua mlango wakachimba kaburi ndani ya nyumba wakamzika huko. Ama walibomoa nyumba? Wakafungua mlango na wakachimba shimo wakamzika huko. Hiyo time kwa hapo tunawe na watoto wako. Lakini aligoja tu watu waende, vile magari zote zimeenda na anajua sina fare, ananifukuza usiku. Sina hadi fare. Sina fare hadi ya kurudi Nairobi. Na amenipea 1 bob. Kaniambia niende, lakini sikuchukua 1 bob. Mimi kitu tu nilimwambia ukinichukia Mungu hajanichukia, ukinifanyia yote Mungu ataniona. So after kutoka nilitafuta best yangu akanipea 5 so nikarudi Nairobi. Vile nilirudi Nairobi mtoto wangu akacheka kabisa. Huyu mdogo sasa. Vile aligonjeka nikakuja sasa nimefika. Nilifika ikuwa Friday Nairobi. Vile nimefika sistaki akasikia nimerudi. Akakuja kwa nyumba, alikuja na lori. Tulikuwa tunaishi 1 bedroom. Vile alikuja alibeba kila kitu. Tena akanigonga ndo akanitoa meno. Anakugongea nini?
Akasema mimi ndio nagombania kitu. Sikuwa nagombana na yeye, mimi nilichukua watoto nikakaa kwa kona nikamwambia fanya vile unataka. Sasa ndo akachukua kila kitu. Akabeba, akatuacha na watoto nguo zenye tumevaa. Hata nguo alibeba zote. Akatuacha hivyo. Akaniambia aje, nataka hadi wewe ukufe vile brother wangu amekufa. Sasa juu naona nilikuwa nalala chini na mtoto. Sasa mtoto akakuwa wasta, akaojeka kabisa. Nikaenda Kiambu, nikalazwa. But vile nililetewa bill, first of all nikilazwa. Sasa huyo sistake kunigonga akanitoa meno, akakuja. Akapata mtoto wangu akakuwa oxygen for whole week. Akaniambia huyu mtoto hadi ata survive. Hakuna mtoto wako mmoja ata survive. Wote lazima watakujiwa na brother yangu. Nikamuuliza kwani wewe ni Mungu? Hiyo time hakuna hadi mtu wetu anakuja hadi kuniona. Sina hadi pampers ya mtoto, niko na mtoto mwingine hapa. Kona wote. Kosi. Nani alikusaidia utoke hosi na discharge? Nilienda nikaongea na sosio waka ndio nikatoka. Vile tu niliambiwa sasa ni home, akaona nimekaa nikampea story yangu. Sasa akaniambia nitoke. Nika home. Juu hata na home sina presi ya kwenda. Juu hata ulibeba vitu zote. Nikipiga simu kwetu hakuna mtu ananitaka. Kuna mwenye anaweza nisaidia. Ukiambia mama kama unaweza rudi kwake, anasema usiende kwake. Mamako mzazi. Nilitoka huko bila watoto na nimezaa. Nikamwambia mimi nilienda kuoleka mapema juu vile nilienda kukaa na sistangu, anipei chai, anipei food. Sasa ningefanya aje? Sina tafuta tu presi yenye nitakapoa. Sikuoleka, nikamwambia mimi sikuoleka juu ya kupenda. Sasa hadi nikimpigia nimwambie naweza rudi, ananiambia usirudi huku na watoto. Kama unaweza rudi tu peke yako. Sasa watoto unapeleka wapi? Sasa unaona vile nilitoka hospitali, nilikuwa nalala nje. Nalala nje na watoto wangu wawili. Sasa tena mtoto wangu tena akagonjeka tena. Tena nikarudi Kiambu tena. Juu ya baridi. Sasa ndio nikapatana na mtu mwingine hapo, best yangu pia alikuwa best yangu. Unaitwa Gekaru, best ya bwanangu. Akanipea 5,000. Nikaenda place inaitwa Manguo. Chini kabisa Githurai. Nikatafuta nyumba ya 3K. At least hata nikilala chini haina shida. Sasa ndio nikaenda kwenye nilienda kwa hiyo plot, nikapea huyo shosho story yangu. Kaniambia unaweza lala hapa, kanipea kana mattress kadogo. Kaniambia wewe utakuwa tu najiekelea hapo na watoto, utakuwa nakupea food. Wow. So saizi hapo ndo bado unaishi? Nilihama. Nini nilifanya uhame hapo? Juu ya brother zake kushinda wakinisumbua. Wanasema nini? Walikuja hapo, walijua unaishi hapo? Walikuwa wananifuata maisha yangu. Shida ni nini? Wanakutafutia nini? Si wanataka tu, walikuwa wanasema tu wataacha kama nimekufa kama brother yao. Watanipea stress nikufe. Kuna kitu ambacho uliniambia walikufanyia wakati ulirudi nyumbani mpaka saizi uko na alama. Hebu tueleze nini ilifanyika. Na ulikuwa umeenda nyumbani kufanya nini? Nilikuwa nimeenda huko. Walinipigia simu wakaniambia, "Hello, Diana, unaweza kuja January." Wakaniambia hadi utalipa fare. So January ya hii mwaka. Nikamwambia ina shida nitakuja. Mimi nikapack, nikatayarisha watoto wangu vizuri tukaenda. After that kwenda wakaniambia, "Sasa si unaona hii kaburi imefula na msalaba imefula, wewe ndio wewe ndio umesababisha hii kaburi ifule." Nikauliza mimi nimesababisha na nini?
Na wewe mwenyewe uliona imefura? Kufuraje yani? Yani mchanga inaenda tu imekuja juu na msalaba. Mimi nikauliza sasa mimi nafanya ifure na nini? Na mimi nilitoka kwenu na amani. Na mimi hakuna kitu chenu ati niko nacho, everything mlichukua. Sasa mama yake ndo akaambia brother, lazima tumke. Sasa ndo wakanikata hii kidore. Walikukata na nini tena? Walinikata na wembe. Akasema ati lazima wanikate niache kaa nimemwaga damu huko. Kwa hiyo from that time mimi nimekuwa tu nikihangaika. Sikangi maisha mzuri, sina raha. So after umefanya hivyo nini kafanyika tena? Sasa wakanipea kanyumba iko hapo hivyo. Iko na baridi. Ulikuwa umeshakubali uishi pale sasa? Hawakukubali, wakaniambia ukae huku for 3 days and then uende uchukue watoto wako uende. Sisi tusamalizane na wewe vile tulikuwa tunataka. Na urudisha kitambulisho ya brother yetu. Nikamwambia ni sawa, mimi nikarudisha, nikalala huko for 3 days. But hadi sikukaa 3 days. Nilikaa like a whole month. Mtoto wangu alikaa whole month na pneumonia. Nikaa Mungu. Nikafika huku usiku. Sasa vile niliona mtoto wangu atakufa, ikabidi tu mimi nitoroke nikaenda stage. Nilikuwa nasimamisha tu gari yote, unaweza tu nipea lift nifike tu Nairobi. Na waonyesha mtoto wangu vile yako. Sasa dereva mmoja ndo alikuja akaniambia unaenda Nairobi wapi? Nikaambia. Sasa akaniambia unaweza kali nitakufikisha hadi Nairobi. Nikamwambia mimi ukinifikisha tu Nairobi alafu tena unipe fare hata kama ni 100 nipeleke mtoto wangu Kiambu. Sasa ndo akanipea 200. Nikakuja kama nimeenda Kiambu. Vile nilifika nilipata daktari hapo akaniuliza wewe msichana uko na akili mzuri, kwa nini umekaa na mtoto kwa nyumba hizo miezi zote akiwa mgonjwa? Nikamwambia nilikuwa kwa safari na sikuwa na hosi yenye naweza mpeleka. Sasa ndo akaenda kama amekuwa kwa oxygen. Nikapigia mama yake simu tena. Akaniambia chukua simu mpigie huyo bwanako akiwa kwa shimo umwambie. Ni mama yake anakuambia hivyo? Pole sana. So ulikaa hapo muda gani hapo hospitali? Nilikaa whole month. Tena? Alafu ukasaidiwa tena na social worker? Hadi sasa social worker alikuwa ananiambia wewe umenizoea, umelazwa huko hospitali mara ngapi? Unashinda kukuja complain. Nikamwambia ningekuwa tu na nini na pesa, ningekuwa tunalipa, singekuwa na complain. Ningekuwa tunalipa naenda. Lakini sasa please nakuomba tu ni understand situation yenye niko. Afu vile ulitoka hapo kaenda wapi? Nikakuja. Hiyo time nilikuwa na nyumba na nilikuwa naenda job kwa Loido. Job ina gani? Ya nywele. Okay. Also unajua kusonga nywele? Okay. Nini nyingine unajua kufanya other than nywele? Najua tu nywele, hakuna kitu kingine. Sasa nikakuja ikabidi tu nikae na mtoto wangu kwa nyumba, tuwezi muacha daycare. Na sina mtu wa kuachia. Sasa ikabidi niachane na hiyo kazi. Kutoka hiyo time sijakuwa kazi. Sijakuwa any job. Nimekuwa tu nikihangaika hapa na pale. Saizi watoto wako wapi Diana? Sasa hadi niko na 2 weeks jawaona. Uliwapeleka wapi? Nilifungiwa nyumba nikawachanisha kwa sister yangu, nikaenda juu sina mtu wa kunisaidia, sina mwenye naweza ambia shida zangu anisikie. Dana, hiyo siku ulituandikia message. Umenielezea kwa kifupi vile ulikuwa unataka kufanya. Unaweza tuguzia tena? Nilikuwa naandika hiyo message at least hadi nimejaribu mara 2 kupea watoto wangu dawa.
Lakini vile naenda kuwapea mtoto wangu first born, anashinda kuniambia mama barikiwa. So sorry. Take your time. So hiyo siku ndo ufikia hapo kwa kutuandikia, ulikuwa umepangaje? Nilikuwa nimeandika hiyo message juu ndi nikiwapea dawa tukikufa mamangu atasikia kuna mbali. Nilikuwa nimeandika message. Ilikuwa message yako ya mwisho hapa duniani. Juu hakuna mwenye ananipenda, hakuna mwenye naweza ambia shida zangu anisikie. Hakuna mwenye unisikia. Nalalanga hadi jana watoto wangu. Naamka hadi mtoto wangu first born anaweza kuambia nampea maji anaenda shule. Ama kama niko na 10 bob nambaia mandazi anaenda shule. Saizi hakuna kazi unafanya? Sina any job. Nalipia mtoto school fees? Shule yao ni ya sponsors, so nalipanga 1,500 per term. So una hustling tu hapa na pale. Lakini sai nimefungiwa nyumba, so nikawadanganya nikawaambia ndeni kwa auntie nakuja. So mimi nikaenda for 2 weeks hawajaniona. Unajua vile wanaendelea, umeweza kuzungumza na auntie? Hakuna. Sichukua simu ya mtu katu. Hizi vitu zote Diana zimekuaffect aje? Hata kimawazo, kwa sababu umeniambia una deal pia na pain, una experience. Zinakuaffect aje? Sasa niko na asasi inaniumia hapa, inakuja hadi hapa nyuma. Sometimes mimi ukaa hivi tu naona sijai kuwa mlevi, but kuna point yenye nafika naona tu at least nikuwa mlevi, niache hadi kufikiria watoto wangu, niache mimi. Sina kazi, sina mbele, siwezi wapea, sikutegemea hivyo. First of all, pole sana kwa ile ambayo umepitia. Na saizi Diana, kwa sababu umeamua to reach out to Tuko, ukuje utuambie kitu yenye una struggle nayo. Nia yako kubwa ni kupata help. Maybe kama utapata chance uweze kujisimamia tena. Saizi mtu akakupigia simu, akakuuliza unaweza taka usaidiwe aje, utasema utataka nini? Kitu naweza waomba tu job. Niweze kusaidia watoto wangu. Niachange tu kushinda naomba mtu ananitusi, naomba mtu chakula ya mtoto ananitusi. Kitu naweza tuomba ni job tu. Any job ama kuna kitu na prefer? Any job. Okay. Na Wakenya watakupata kwa njia gani? Kuna namba ya simu unaweza taka kushare? Okay. Please angalia ile kamera. Namba yangu ya simu ni 0717 656 914. Sema tena. 0717 656 914. Okay. Dana, kuna kitu ambayo umesikia tumefungia kabla tumalize? Kuna kitu unataka kusema? Hii kitu tunaweza wabeg tu mnisaidie tu na kazi yenye tu nitaweza kulisha watoto wangu na niweze tu kuwasomesha. At least niache kudharauliwa. Pole sana Diana. Na umejikaza sana. Naona hii story bado ni painful kwako. Kwa sababu bado ni kitu una struggle nayo hadi saa hizi. Sana. Na tunashukuru sana that umeamua ku reach out for help. Usinyamaze ukiwa na shida. Na kuna watu huko nje wako na msaada wangekusupport. So tunashukuru that uliamua uketi chini pale uandike ile message. Ingawaje ulikuwa umeamua ndio ya mwisho. Na we thank God that haukusucceed kwa sababu tulikuwa na try kufanya. So we wish you the very, very best. You have seen how much she's struggling to even see her kids through school. Even taking a meal is a problem. Are you there and you're wishing to reach out to her and support her or encourage her, even pray with her? Please reach out to her through the number that we shall put on the pinned comment. Encourage her, be kind to her.
You know how we do. We support our own. This is a young girl. She has a whole life ahead of her. Please reach out to her and help her. And thank you so much for always coming through when we ask you to support our guests. We don't take it for granted because we have seen the changes you have made in these people's lives. Thank you so much for staying with us till the end of the show. I have been your host, Yvonne Kawira. And until next time, keep it Tuko.